kilimo, naomba nami niwe miongoni mwa wachangiaji kwenye bajeti hiyo ambayo kimsingi inagharimu pesa za Kitanzania kwa makadirio yake ni trilioni 1.2 na ushehe. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo ya kutukuka katika wizara hii. Hali kadhalika nichukue nafasi hii kumpongeza sana waziri mwenye dhamana kwa kazi nzuri anayoifanya. Yeye pamoja na naibu waziri wake na delegation yake yote, taasisi zote ambazo zina wakurugenzi, kongole nyingi sana kwao. Lakini pia naomba niseme, Mheshimiwa Bashe, mimi huwa nataka nikufananishe na mtu mmoja ambaye ni kiongozi mahiri sana, mzalendo, kiongozi kijana, naye sio mwingine ni Captain Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Traore ni rais ambaye amefanya mageuzi makubwa sana katika nchi yake. Nataka nikuambie Bashe, utaenda mbali kwa sababu una uwezo mkubwa, una uwezo wa kufanya maamuzi. Na huyo naibu waziri wako huyo, na yeye pia namfananisha kwamba angekuwa naibu wako kama Rais Traore, wewe ninavyokufananisha. Naomba nichukue nafasi hii sasa kuzungumza kwenye swala la mahindi. Mheshimiwa Bashe, unafanya kazi nzuri sana na wewe umekuwa kipenzi cha wakulima. Lakini naomba kwenye swala la zao la mahindi, mahindi bado kila mwaka unatuwekea pesa shilingi 700 katika kitengo cha NFRA. Nataka nikuambie Mheshimiwa Bashe, uzalishaji wa mahindi kila mwaka unaongezeka, gharama zinaongezeka, gharama za kulima, gharama za kupalilia, gharama za kutia mbolea, gharama za kila kitu inaongezeka. Lakini iweje ni mfululizo wa miaka mitatu sasa, bei umeweka ni shilingi 700 tu. Kila mwaka 700, kila mwaka 700. Tunaomba sasa kwa sifa hizo tunazokupa, njoo na kwa upendo wako kwa wakulima, njoo lete bei nyingine. Ungeniambia leo nipendekeze bei gani, ningekuambia lete bei ya shilingi 900 kwa wakulima wangu wa mkoa wa Ruvuma kwa kilo moja. Mheshimiwa Bashe, inawezekana kwa sababu wewe una uwezo mkubwa na una mapenzi na mahaba makubwa sana kwa wakulima wetu wa mazao haya, mazao ya nafaka ambayo yanafanyika sana na yanalimwa sana katika mkoa wa Ruvuma. Jambo la pili, Mheshimiwa Bashe, ninafahamu wewe ni mbunifu sana, umefanya vitu vingi. Lakini naangalia kwenye swala la majanga na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mmejipangaje wizara kwa ajili ya kuweka mkakati mzuri dhidi ya swala la kumkomboa mkulima pindi inapotokea majanga? Kwa mfano, mwaka huu chupu tukose mazao. Tumepata mazao kidogo kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mvua zimenyesha kidogo. Sasa wakati fulani ilitokea jua linawaka sana, baadhi ya mashamba yamekauka. Je, mmetoa elimu kwa wakulima ili waweze kutambua umuhimu wa bima katika mashamba yao, katika kilimo chao, ili waweze kukata bima? Nikuombe sasa wizara yako iende na mkakati wa kwamba wakulima waende wakapate elimu ili waweze kupata bima kwa ajili ya mazao yao. Pindi inapotokea majanga, basi wasijikute wanyonge, waweze kupata fidia kupitia bima ya mazao. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la hazina. Hazina, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kaka yangu Mwigulu, ninakuomba sana, peleka pesa kama mvua kwenye Wizara ya Kilimo ili miujiza hii tuendelee kuitunza, miujiza hii ambayo inaendelea kutokea katika sekta ya kilimo. Ni sekta muhimu sana, na kwa sababu tuna malengo ya kulisha dunia hii. Bila kupeleka pesa hakuna muujiza wowote utakaotokea. Peleka pesa, Bashe relaxi, afanye kazi vizuri, ongeza mazao katika nchi yetu na tupeleke mazao mpaka nje ya nchi huko. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ni swala la kiwanda. Tumekuwa wazalishaji katika mkoa wa Ruvuma zaidi ya miongo 5, tunashika nafasi ya kwanza katika uzalishaji wa mazao ya nafaka. Kwa hiyo tunapofanya vizuri namna hiyo tunastahili kupata zawadi.
tunastahili kupata zawadi ya kujengewa kiwanda cha mbolea pale, kwa sababu sisi ndio wazalishaji. Mheshimiwa Bashe, najua hakuna unachokishinda, tena unanikonyeza hapa, unachekelea kabisa. Inawezekana Mheshimiwa Bashe, tuwekee kiwanda cha mbolea pale, ili sisi kazi yetu ni kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo. Inawezekana. Jambo la mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la kilimo mseto. Mheshimiwa Spika, namalizia, wewe ni rafiki yangu sana. Kilimo mseto Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Msongozi, tunakwenda kwa time. Ukichukua time, na leo mko wengi sana mundani na wote ni wakulima na kila mtu anataka kuchangia, nikuombe tu ukae. Hoja. Naunga mkono hoja. Asante. Mheshimiwa Kapinga.